Man leaders speak about issues. Ningetaka kuambia kwamba niliwapea deputy governor hapa. Piga ni makofi. Kwa hivyo inamaanisha nimewafikiria sana na nimewapenda, nikawapea nyinyi namba 2 kwa county. Na pia kabla sijasema mengine, nataka muone viongozi wenu ambao wanasimama na mimi. Tafadhali ni viongozi msimame, wale wa Transmara, wale wananisimama na mimi. Kwa hivyo mnaona wale ambao wanaambiwa mambo ya UDA, hawa ndio viongozi wenu na wako na sisi na tuko kwa Azimio kwa baba. Wacha sema hiyo, asema moja ndio niseme kidogo ndio tumwalike baba, sababu ndio ndandaka tusikie vile anasema. Asanti Mheshimiwa the fifth, viongozi walio madamana naye. Waltungana la ole na sain. Maira doki no sentai. Korenga ike baba. Mikono ya baba. If you like these daily news updates, kindly like, subscribe. Kenta! Ashe. Baba, tunasema karibu eneo sahihi. Mimi ni mwenyeji wa hapa kabisa. Na ninaomba niwasungumzie tu kidogo, ingawaje leo sio siku yetu. Niwaambie neno moja kwa Kimasai. Loma wa sayanta soba. Ero rogo kijaldunga ni pokela adoleta. Nake utaki kengai kanyorata ajogiti denebo. Basi, kito rikutuwa baba, ne angolonge nyana. Nito ningona ajo, aisho oba elong, Mheshimiwa Legantai na afasi, Maria Maripokira bala ako olotile nye. Inga momo na? Inga momo? Basi, ayo na jokentai, etona ipotintayang, maetua okshai, kagenta seito, maetu kagen okop, esepate nye, aisho elepa yan po kekura. Najo kentai ore oldungani loloita ayo lori kale president te Kenya nemele kaile me Raila Amolo Odinga onto to senta ingaye ke baba na kwa jo kentai nanua she eto ni bonunu ang najo kentai ombonga yo ke ngai na mo meke ntoko runta ya sholing. Okay, la kwanza ni kumshukuru baba kwa kuwa na sisi leo hapa. Hiyo ni kutuonesha heshima kubwa na mapenzi, na baba tunakwambia asante sana. Sisi watu wa Narok tumeamua kuwa kitu moja. Narok yote tumeamua kuwa kitu moja. Na tumeamua kusema tutasimama na ile serikali ambayo inakuja. Na hiyo serikali ni serikali ya baba. Tumekubaliana? Tumesikia mashida yenu. Kwanza mambo ya askari. Baba, utajiri ile iko hapa Transmara ni kama huko Mao. Mao huko Lokuto na mali pengine. Kama kuna county tajiri ni kaunti ya Narok. Lakini kumekuwa na shida ya kukosa uongozi wa maana. Tumekuwa na shida ya ufisadi. Hawa watoto wote wamesoma wako na degree, lakini hawana kazi na kaunti yao ni tajiri. Kijana, nikataka kuhakikishia kitu moja. Tukiingia, baba ataingia serikali na nitakuwa chini yake kwa serikali ya Narok. Kitu ya kwanza ni kuhakikisha mko na kazi, sababu ni haki yenu kwa kikatiba. Mtapata kazi sababu ni haki yenu. Kina mama, tumesikia mashida zenu zote. Na mimi nilisema serikali yangu lazima wagawanye wanaume na wanawake, lazima tuwe kwa serikali sisi wote. La pili, mnasikia mambo ya sukari. Baba, nitakuja kukuomba na kunyenyekea kwamba kuna kitu naitwa public private partnerships. Na tutahakikisha kwamba kama kaunti ya Narok tunashikana na serikali ya juu, tunashikana na investors, tunatengeneza kitu naitwa public private partnership, ambapo tutaweza kujenga mafactory na kila kitu ifanyike vizuri. Kama vile baba ulisema pale Kligoris, hii akaunti ni tajiri sana. Yakikishe kwamba ile madini inatoka kwa kaunti ya Narok Lorgorian inasaidia wananchi hawa. Kwa hivyo tunakuomba mambo ya mabarabara, ile feeder roads tunajua ni akaunti. Lakini hiyo pesa inaenda kwa mifuko. Dawa inaenda kwa mifuko. Hakuna hospitali ambayo inaoperate. Kaunti ya Narok ile department inaoperate peke yake ni ile ya pesa tu ambayo watu wanapora. Hakuna department nyingine inafanya. Kwa hivyo tumesema tukiingia tutahakikisha kaunti ya Narok inaendeshwa kwa vile sheria inataka na kuwasaidia wananchi. Tutahakikisha pia ile pesa inatoka mara na mbali zingine zote ni ya kuwasaidia wananchi, sio kuporwa. Kwa sababu baba ako na nyinyi hapa na atawaambia vile atafanyia nyinyi. Ile tu nitakuhakikishia baba ni kwamba hawa wananchi wote wanakupenda. Na hii wananchi wote tuko hapa sababu yao. Na hii wananchi wote tutahakikisha wanapata haki yao kwa katiba. Na najua hiyo yote utatimiza. Kwa hivyo ile ninaomba nyinyi, hakuna haja ya kupoteza kura zenu.
tukae kwa baba na tarehe 9 mwezi wa 8 tupige kura yote tumnyiminie. If you like this daily news updates, kindly like, subscribe, watch and share. Au mwana ganga jama kinjo anda irikore kitu cho kutonda irikore wore pa wadi bit like anaka jope mi ndogi anyamalu piki shiko minda irikore nyi itonya raidi embu ngeri kore nya more mera irikore na perara laisena kame kura bisho ndare kazi ngula ya bana kisho ndare kazi piki to ningote embu ngatra nenda na boni ki support baba Raila kilo ningote asho le mera majaranda.